mimi nimefunga lakini hata siyo nitafuta wapi. Hasha, wajua nini? Twenda kudoa msikitini mimi mwenyewe kama wewe. Yahe wewe chungu changapi leo? Hata sijui kiukweli. Ninachokumbuka mimi hii kanzu yangu hii imetoka Dubai. Dubai? Waniona mie fala. Dubai na doa lote hilo asema nunulia hilo kazu Dubai. Dubai wakujua weje? Ah bwana wewe, hili doa hili huko Abdulaziz wa Oman. Abdulaziz wa Oman. Alitapika iftari hapa. Nasema jamani tumpelekeni nimekumaindi. Ndio akaniletea shaha nimekumaindi. La hasha, somi yako kali. Yahe mimi kazi yangu yatoka Qatar hapa na ndege kuja Tanzania kwa sababu ya mimi. Shefu mama macho. Asaflasa. No. Washenda mbali au bado hapo maeneo haya haya. Twende tu kufunga atakatabu. Kinakaka. Oya. Hii ni mitiani ya kinabihi shiha. Yahe misa kinelibu sumi yangu mie nimefunga yahe. Luka ewe. Waja kutuambia nini wa, wale? Aya njoni! Mtuambie. Au umependwa? La hasha. Kufa mmevaa ovyo ovyo mnatufuturisha tu saizi. Asafu. Habari za saizi. Habari za saizi nini? Mna kazi tu kutufuturisha futurisha na vigongo vyenu vimebana bana hivyo. Maostadh tumefunga nyie tutoe dhambi. Tuwe watu wema, mnapita tu hapa mnatufuturisha saa saba hii. Kwapu, kwapu, kwapu na madogo tena yenu. Wasikilize yahe, wasikilize. Ah, mnasemaje? Tunauliza kwa fundi la ajabu wapi fundi? Haya, angalia alikuwa anapotea. Yenda huku kwa mlikuwa mpeleka madogo shana yenu wapi? Kwa fundi la ajabu ni huku. Ah, nene wewe, peleka watu wapi? Kwa fundi la ajabu wala kona wala kona. Twende. Sio pesa ondoka wote yahe. Ah, tupitie kwa sani pale, tuchukue tende. Ndio. Ah, twendeni huko. Mimi nakaa nyuma, nalinda ni mlinzi kwa. Ninafumba macho sioni mbele. Tena huu kajazia huu mwenye bonge. Yee, tumefunga wewe. Sahau na mjisahau. Usaizi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Tena mkifika mnunulie ndizi. Astaghfirullah. Ah, choka. Na mfike. Wewe fundi. Ah, mizigo yako hiyo. Ah, karibuni. Na uambie uwashoneshe nguo nzuri bwana. Wanachona nguo gani hizi? Nguo wanakaza kutufundisha futurisha tu njiani huko. Ah, si natosha. Ushafikisha kwangu. Usigemee nguzo sasa natamanisha kaa kule. Karibuni jamani. Kaa kwenye fungu. Wewe angemea nguzo yote umeificha hii. Asante. Bora na sisi. Mpepa. Naam ya khe. Mpeleke wanzio kwa mkiwa. Na mpeleka na mambia tuenda kuswalia mtoro. Elewe, tuende tukaswali weye. Tanguli yae, kuna nena nakuacha. Uwe kuna mpapaya nakubali kuacha raha. Alayu, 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 al